Yani vile mimi nasikiaga nikiwa na CNN, nasikiaga kama ni my twin brother. Mimi nataka niseme ile upendo yetu irudi na Mungu atusaidie tukae kwa amani kama jamii moja. Mimi ningeomba kama sisi wote viongozi tuendelee kuonyesha watu wote wa Kenya that the differences that are political are actually man-made. Kenyans love each other. Kenyans love unity. Kenyans can live together. Sisi wenyewe kama wanasiasa tukiweka ukabila kando na tukiweka utengano kando. And when Kenya is united, when Kenya is one country, we are able to be homogeneous, we are able to be one people, we are able to accelerate the growth of our economy as one united people. Hiyo barabara ambayo tunaongea hapa kwa sasa inatoka huko Kibwezi, Kitui, Kabat, Migwani, Bodoni. Tumesubuliwa sana. We are socially, economically, and even everything dead without that road. Mimi nataka kukusi. Tukitoka hapa, tuende tukae na rais, zile kilomita ambazo zilibaki, 27 of them, tuikamilishe. Na wananchi watafurahi sana.